Azimio kikisema kwamba yatahujumu uchumi wa taifa. Mwenyekiti wa chama hicho kaunti ya Migori, Farez Oguda Odira, amesema maandamano hayo yanayopangwa kuanza mnamo tarehe 7 mwezi huu yatahujumu juhudi za serikali za kufufua uchumi wa nchi. Tangu tuanze kuwa na maandamano katika nchi ya Kenya, hakuna kitu maandamano imetuletea kama maendeleo, isipokuwa maandamano inafanywa kwa wale watu wanataka kwa serikali wenyewe. Na tukifuata hiyo mkondo, hatutakuwa na maendeleo katika Kenya. Kwa hivyo mimi kama director wa Bomas of Kenya kuanzia tarehe 30, ninakataa na ninasema ya kwamba Raila atuache tupumzike. President wa Kenya alishachaguliwa. Ningependa kuchukua hii nafasi kusema asante, and we are really happy for our president na kwa kazi yenye unatufanyia sisi kama Wajaluo wa hapa Nyanza. Wajaluo wenye walidhani eti tutakuwa kwa serikali, now you are puzzled, you are shocked and you are surprised. Sasa kwa sababu sisi ndio sasa hivi tuko ndani ya serikali. Tunasema asante kwa waziri wetu. We don't want this maandamano thing in our county. It really takes us back. Always when we are on the streets, or the what we are coming up with, the result always is not positive. The result is negative. People die, we don't eat, we don't get anything. Ningependa tena kushtumu hii mambo na maandamano yenye inakuja kwa kaunti yetu. Hatungependa vijana wajihusishe kwa mambo kama hayo, kwa sababu tuko na nafasi ya kuenda mashambani kulima.